Asante, Mheshimiwa Gathoni. Your Excellency, Deputy President, Rigathi Gachagua, familia ya rafiki wetu, and our colleague, Senator Karugo Dhangwa, na viongozi, na wananchi wote ambao wamekuja kuomboleza na kiongozi wao siku ya leo, naomba ni wasalimu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kama vile mmesikia, mimi naitwa Aaron Cheruiyot, ni kiongozi wa walio wengi pale katika bunge la Senate, ambapo Karungo wa Dhangwa ni mmoja wetu. Tumekuja maseneta wengi, na kama vile tu our colleague National Assembly walifanya, tutaheshimu hiyo request ambayo familia walipeana, kwamba mmoja ama wawili tu waweze kupeana pole zetu. Tuko wengi sana katika bunge la Senate, lakini Mheshimiwa Karungo, unajua jana tumekuwa kazi mpaka saa 8 usiku. Tumefika nyumbani karibu saa 9, tukaoga na tukakuja hii mazishi. Kwa hivyo sio wote wangeweza kufika hapa siku ya leo. Tulikuwa na kazi hiyo ambaye mnajua, hiyo buda ameogopa kusema, ilikuwa kazi mzito sana, maneno ya kule Meru, na iliamuliwa vile iliamuliwa. Sasa imetoka kwa mikono yetu, iko kotini sasa. Sasa wacha isonge mbele. Unajua ukiletewa kesi mara ya kwanza uamue, ya pili, ya tatu unaosha mkono na unasema bas. Kufa dereva, kufa makanga, wacha mbele iamue. Sasa hivyo ndio jana sisi pia tuliamua. Tulisema wacha wajaribu bahati, wasikie wengine mbele. So nataka ni request, tulikuwa tumekuja hapa mbele, but I can still just introduce where they are in the interest of time. We have Senator Jackson Mandago from Wasingishu County. Tumpigie makofi. We have Senator